quelqu'un qui peut le dire avec nous? Mon ami et mon allié. Grand Dieu, en tout temps présent. Grand Dieu, et j'avance sans m'inquiéter. Pourquoi ça? Quand le vent souffle contre moi, quand les ténèbres couvrent mes voies, je suis en paix. Il me tient par la main, me réconforte et me soutient. Sa lumière. Tunakubariki, tunakuinua kwa hiyo wakati kwa maana uko Mungu. Mfalme tunakuhitaji kwa hiyo wakati. Uko Mungu ambaye utajitukuza mahali hapa. Naomba Roho Mtakatifu ambaye Mungu itatuongoza kwanza mwanzo na mwisho, Mungu kwa pamoja nasi. Naacha kila kitu ambaye Mungu kitapitikana mahali hapa Mungu. Na kitia ndani ya mkononi mwako Bwana. Baba upasiste ndani ya kila kitu. Na presence yako ikuwe pamoja nasi. Tunaenda kukatala na kupinga kazi zote za giza. Tunaivunja katika jina la Yesu Kristo. Baba tunakuhitaji Mungu. Ukuwe mwanzo na ukuwe mwisho Mungu. Ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Vita mokonzi nkumu monene Na luka yona bango mbaba veye ba jen ba retre Zamba bantoma zamba milimo ya basa poli Manati nini kolembana nango ye Kobola nini jova oko kateko silisa Probleme nini goliate nini yango Efelo nini oko kateko kweisa Talanga mwana, nako minasuka Ibosuma ya monanasi, mananga matinga ya falo Moyo kilo sambo, tozongi na yoe Otikana jame koyo kisa soni, baeba tale rakayo Bele la zambo Talanga mwana, nako minasuka Ibosoma ya monanasi, mananga mampinga ya falo Moyo kilo sambo, tozongi na yoe Otikara jame koyo kisa soni baeba sale la kayo Sala ya minene, nalingi na mwana Se te persegui
toi quelque part, Azor Kelongi Nazambe. Laisse-moi te dire qu'il agit déjà, sans le changement, sans l'exaucement de Dieu. Fini le temps de pleurer, c'est plus le temps de te lamenter. Et comme il t'a envoyé sans Jonathan, t'a envoyé sans Saint Joli, ma Saint Joli est débloqué à ma situation difficile. Unaenda kwa mume wako kule kwetu
kule chumba chako kimefungwa. Sisi ushaolewa marufuku huni kwa. Marufuku kabisa kurudi kwenu. Hakuna. Ukiolewa umeolewa. Na chumba chako tumekifunga. Kule unapokwenda kule utakuta baba yako mkwe. Utakuta mama yako mkwe. Mama yako mkwe awe rafiki yako. Kwa hiyo jamani,
kukaribisha hapa kwa mada tena inasema wafahamu Bwana. Mama,
makofi jamani. Kwa raha zetu. Tunasubiria tuone wakubwa zetu wanavyotuonesha hapa. Tukiwashinda. Asante sana DJ, huu ni muda mzuri. Mabinti wanawipa kumchezea bibi harusi, kwa hiyo tunawakaribisha DJ waweke wimbo wao. Na wakati mabinti wanacheza, najua hapa kila mtu anatamani amuone mama mtoto. Kwa hiyo tutaweka mwisho baada ya mabinti jamani, mabegi yawe pale tunayaonaona. Mama mtoto ajiandae. Asante sana. Beta mololo mololo mololo. Bikele kele bikele kele. Honneur à toutes les mamas d'Afrique, particulièrement à celle de la République démocratique du Congo, la RDC et l'Opa Makasi. Maman Mbouni Mama, Maman Mbouni Mama, Maman Mbouni Mama, ni Mama, ni Mama. Maman Mbouni Mama, Maman Mbouni Mama, Maman Mbouni Mama, Mungu akubariki. Maman Mbouni Mama, Maman Mbouni Mama, Maman Mbouni Mama, Maman Mbouni Mama, Mungu akubariki Maman Mbouni Mama. Oui,
ni muda mzuri wa kukaribisha shangazi zake na Dar es Salaam. Jamani washangazi tupo. Kina shangazi oye. Yeah.
kwa ajili ya neno la shukrani. Karibu sana. Asifiwe. Asifiwe tena. Asifiwe. Sasa niko na furaha sana ba mama. Niko na furaha sana mnaonesha upendo ba mama.
Uganda.